tu nakucha. Niko tuko inja, niko tuko inja sutanipata tu hapa sasa. Sulisema tunakutana leo. Wewe kucha tu niko tu nimekungoja tu niko nimekaa tu karibu na silinda. Eh hapo tu. Sasa una usinyangushe. Poa. Para ningele wapo ngana mwe. Na mwe. Eh wapo wapo. Wapo wapo anu. You're not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Hey, alafu hii kahawa pia mimi ndio nachunga. Unajua saa hii venye iko hivi sasa nimewaita sasa wanisaidie kufanya hii kazi. Oh. Eh. Hey. Sawa, basi nimeza wakati. Lakini kazi ni kazi tu. Si mbaya, bora tu pale. Watu wametutarau kwa hii area hata wewe simamisha hapo mtu kwanza sijue tu nianze. Kwetu ni wapi? Na. Kwenu ni wapi? Kwetu. Si kwetu si mbali sana hapa. Lakini nitajua tu. Huyu alikupata aje? I'm going to go to the house.
I'm going to go to the house.